ndio viko sawa sana. Hela hapa ili upande bajaji, uchukue taksi. Ikishindikana nimwambie baba yako akupeleke unakoenda. Kuliko haya matatizo unayataka. Asa mama, si nimemiss kupanda daladala. Hivi kuna mtu anamiss shida? Vurugu za kwenye daladala kabisa ukasana nenda kupanda daladala nimemiss. Hey. Sisi kuona mwanangu. Kama hapo hivi akisikia baba yako kama umpanda daladala inakuwaje? Eh? Inakuwaje? Maana kwa lazima atanisema mimi. Na hata watu nje watajua mimi sikupendi wewe. Lakini sio la muhimu, tunashukuru Mungu na nimepata. Ungepata matatizo umevunjika mkono, ungefanyaje? Maana hapo mpata bahati umeporwa, umerudishiwa leo nani mkoba wako. Haya, usingerudishiwa. Usirudie tena siku nyingine. He. Tetaye kanalia. Kaibiwa. Kaibiwa? Kapanda daladala huko kaibiwa. Umebiwa kwenye daladala? Basi msubiri kwanza. Naona haja kuja subiri. Mbele kuna tatizo wewe. Kwanza kusikia baba yako. Twende kwenye ile daladala. Mkoba wenyewe umeshamrudishia. Basi naona utangu hapa. Ah. Kumbe mauona. Tungeenda kulithaka yo daladala niliko panishenda kuchukua la bajaji. Asante kwa kunipenda kakaangu. Nipendi upate shida dadaangu. Aya, asante. Nakupenda sana. Aya, asante kakaangu. Aya. Usekero vipi? Bwana poa babu ni aje? Shwari kama kawaida? Na mpango mwanangu. Mishe vipi? Mishe vipi, mimi nikuulize wewe kwa sababu umetoka asubuhi nini mpaka sasa hivi nashangaa mimi naibuka afu jiko limenuna sielewi kitu yani. Kweli babu, yani unajua ni aje? Yaani leo nilipochomoka hapa asubuhi kuelekea kwenye harakati zetu. Uweze amini mwanangu ile nimekamata lami tu. Nikadandia kitu cha Tegeta. Umeona? Gari mshonono kwanza mbaya. Na ikishiba daladala ujue ndo mijeje inapiga vizuri eh. Umeona? Basi hapa na pale mwanangu nikacheki pembeni hivi kama kuna mtoto mmoja akishuafu kama ajielewi yani umeona alafu pembeni mwanangu nikaona ana bonge la pochi unajua ile mikoba yawe kaliweka kwa pembeni nikasema hapa mimi ndo napiga yani yale mambo yale ulionifundisha yani kila kitu nikasema hapa mimi sikosei au sio bana msogesoge yani nilimtuliza kama dakika moja tu mimi nikavuta mkoba. Kasa kwanza kabidi kwanza ni kusasimini sini kaibu wa joka. Mcheki papa na pale. Haa. Nakuta mazagazaga kibao. Yenu kwa sabu alakala kwa sabu nilishindwa kwa sabu. Sabu alakala kwanza ili kucheki. Kama shilingi laki tano sita. Laki tano sita? Ila kuna masimbi nini ya kodamu. Mwanangu. Umeiva mwanangu. Haibu. Ndomari. Tulia nkupe picha. Tumendaenda ule demu mwisho wa siku nikaona kama ameshtuka. Alivoshuka ule demu akawa analia. Demu mkali babu. Mkali? Mara hizi. Mara mbili. Kwa mkali kushinda mbwa. Ujue kawaje? Akati analia ule demu na ule uzuri wake ule. Akaongezeka tena uzuri mara mbili. Yaani wale ndo mali kuwaibia kwa sababu sisi kuwapata tunakishia unajua na kuwa ngumu umeona. Ila nini?
Yodemu kaja kushtuka kwamba anaela kwa sababu akutaka kuzileta zene maybe sijui nini na nini. Nikaona demu mstaarabu. Na mimi nikaingia na imani nikadondoka. Nikashuka. Nikashuka. Umeona? Demu akavuka barabara akapita docho la kwanza, docho la pili. Nimemfuatilia yeye. Nikamsimamisha. Umeona? Ah. Kwanza ile akashtuka. Hapo mbaku unao baba. Mwanangu unajua michezo hadi umelificha afu wewe unamfuatilia. Eh, namfuatilia. Umemwibia afu namtaka umtongoze. Hamna. Hiyo sio kumtongoza. Kwa sababu kumtongoza tusingeelewana kwa sababu alikuwa na stress. Umeona? Ah, eh, mipapo nikamsimamisha. Ushanisoma babu? Nikamsimamisha. Kaambia tulia. Kwa barako ile hapa. Eh? Eh, yani ndio nikamwambia ila mimi sio nilokuibia. Alokuibia mimi nimemuona. Nikamfuatilia fuatilia na nimekuletea. Ah, sikiza kwanza akambe kitu kimoja mwanangu. Yeah, yaani na maana ile 500 sijui 600, yale mablackberry yote umemrudishia. Shilingi 10 sijachukua na mablackberry sijui manini masimsimu, alikuwa kuna masimu kama 5 6. Yote nika, yani shilingi dala. Wewe mwanangu sikiza. Yaani umezingua, yaani umepanga unaleta wewe kinyai. Ah. Kweli mimi ndo nakuchana kwa sababu gani? Haiwezekani wewe upige mkoba mwanangu na miblackberry kuna 500 600 alafu unachukua tunamrudishia tena yule uliomuibia. Wewe si uboya ubwege huo mwanangu. Au utakisi mwanangu tuishi maisha fulani mazuri mazuri. Sina maana hiyo babu. Babu mimi napenda maisha ni singetoka asubuhi ujue mwanangu kwenda kufanya harakati. Mimi kukufundisha kwangu wewe kazi au sio? Sio fanya hivyo hapo umekiuka masharti. Yaani kiapo wewe ndio umekigeuka yani hatuko huko yani unapotaka wewe. Yaani kwenye swala hili hakuna huruma. Mbona mimi naibiaga wazungu mwanangu hapo bichi na vichupichupi vyao na siwatamani na wala sina mpango wa kupenda wala moyo wa kupenda hakuna. Mzungu tu. Mzungu sisi sikiliza sio Tanzania ujue afu kitu. Ah, mimi naangalia hela, usha nivuruga ujue. Sasa mzungu kitu gani? Ah, wewe umezingua. Yaani umezingua kwanza sasa usiongee na mimi. Yaani umekosea kiujumla. Kwa sababu kwanza ushanichanganya afu mimi sio nafanya nini? Umemind. Eh, mimi nimemind nimekumind kwa sababu mpango naoleta sio. Afu leo utajua mwenye jinsi gani ya kula. Boya nini? Ah. Shikamo. Sikia nikwambie. Fuata kilichokuleta. Fuata kilichokuleta. Mara nyingi nikaa na kuangalia na kudeku, ukishamwona tu mwanangu anapita pita tu. Basi akili yako yote inatoka katika elimu, unakaa unaanza kumvizia mwanangu. Basi unalegeza macho, utafikiri ndobe zile. Ah, no mtakatifu. Unalegea kabisa katika watu kwa sababu. Eh bwana. Nakuumiza mimi. Mimi nitakuwa mpumbavu. Asante. Kuwa na akili. Amina. Ata mbuyu ulienza kamchicha. Sekero. Oye mwanangu ni aje. Vipi mkula pono nini? Manenge mwanangu, yani tangele time ndo niacha. Sielewi. Ah. Ana dada na vipi afanya tu mpango nini? Kieleweke baba. Asa mwanangu si una moyo wa huruma. Mwanangu alopita amepita. Ah, wewe kama una moyo wa huruma baba utabaki na moyo wako wa huruma hivyo hivyo. Sielewa. Wewe una huruma. Unaenda unaiba nini mte mkoba wetu na hela nyingi unaurudisha. Wewe ulichokifanya yani wewe unamepatia kumbe siwasi kuna njaa sasa. Yaani hiyo njaa itaendelea kuuma alafu itauma mpaka utaenda kulia chips. Unapofanya vitu fanya kwa misingi. Lakini sasa wewe eti unaenda kuiba alafu eti unarudisha pochi. Ah babu. Cheki mwenzako nimetoka tu ndani ya lisali moja nusu saa hii cheki nilivyorudi. Master mwanangu. Umecheki?
Umeona mwanangu? Umeona minoti noti? Umeona ameshuka Masai? Umeona ameshuka Masai? Dakika hizi hizi ulizoenda na kurudi ile ulipotoka pale yani. Ndio hivyo yani. Nimeelewa mama. Umeelewa? Nimeelewa. Na moyo wa kijasiri ujue. Yeah. Alafu sizingui kwenye kazi. Sina huruma. Kweli mwanangu. Na mwanangu sasa sikia ngwambie kitu kimoja, mimi na ubao mwanangu. Na ubao. Na nitonde mbele turudi nyuma yani. Sasa nimekamatika. Yaani ubao kama uko futi 3 utafika mpaka futi 6. Alizo na utani mwanangu. Sio utani, mimi nakuchana. Sasa kwa sababu wewe umekosea leo. Inabidi wewe leo uwe mama, mimi niwe baba. Ah mwanangu. Hizo za wapi baba? Hiyo kama adhabu. Kwa sababu ushakosea, umevunja masharti. Kwa maana wewe leo utapika, utaosha vyombo, utatandika kitanda, utafua mashuka na kila kitu. Ila sikia ngombe mwanangu, sasa mimi na nenge, fresh tu. Au sowe nipe mimi mchakato, mimi nirekebishe nini mazagazaga. Eh bali dashika. Pango. Ah. Mimi nifanye kweli. Nakuamini. Mimi ngoja ndondoshe kitu nini faster ni dakika 0. Sio ugali, pilau. Pilau. Mimi sina nijua ni dakika 0 nimeshatoa kitu. Mimi nakujua mwanangu kwa misosi wewe kama demu. Hicho unapopika. Hizo dharau mwanangu. Sio hivyo wala nini. Wewe si uko melala hapa kwa njaa? Mimi nalala kwa starehe zangu, pochi limetuna. Mia mwanangu. Balida, wewe usiniamshe mpaka chakula kiive. Balida. Umeona? Hasa hapa uu ilichokifanya imetokea dhaki mkia kidogo kwa sababu yuku uje uli. Yani nataka kutoa draw na A. Hapa A ndogo hisi na mkia mfupi. Kwa hiyo na hii uu nayo imefanya kama kuchuma dhaki mkia hivi ili iende sawa na hii yuku. Umeona? Hasa kama mimi nataka nikufundisha jinsi ya kuunga sentence nzima ili siku zingine usipate shida. Kuna nyimbo zake kabisa zimetungwa kwa ajili ya watu ambao wanajifunza kama wewe. Tunaenda sasa kwenye hizo nyimbo ambazo ni Indio inamkia mfupi twende Indio inamkia mfupi twende Indio inamkia mfupi Indio ipo kama namba 3 sije napatia ndio iko kama namba 3 ndio ina kikofia kichwani twende ndio kama ina nukta kichwani ndio ipo kama yai hapo ndio ipo kama yai umeona yani maisha yanakuwa rahisi sana hasa ukivimeza. Hauwezi ukaja kujua kusoma na kuandika kama hizi zito kwa kichwani. Umenielewa vizuri? Ndio hapo sasa tunapokuja kwenye swala zima la kuunga sentence. Umenielewa? Kama unavyoona yale majarida, magazeti, vitabu, barua pepe, viatu, TV, vile vyote vile vimeandikwa kutokana na watu ambao wanajua kuunganisha hivi sentence. Alphabet. Umeelewa? Sasa kama kwa mfano sasa unataka kuunga sentence, labda mfano tufanye unataka kusema baba paka, unakuja hapa unaandika B kubwa, alafu unakuja A ndogo, alafu unakuja B ndogo, afu unakuja unafanya A ndogo, ambapo moja kwa moja tunakuja tunapata neno baba. Hapo wewe mtamani sister. Eh? Da. Mwanangu mtamani sister. Sikiliza nikwambie mshikaji wangu.
Umu ujua ume ufata elimu ujue. Afu yule pale mi sista wangu ujue. Umelewa? Kwa yule pale kama sista wangu afu mimi mshikaji wako, ina maana moja kwa moja sista wangu mina sista wako. Asa ukianza kuleta itikadi hizo mwanangu tutakuwa atue. Atuendi sawa. Umenielewa? Fata ambacho kimekuleta. Umekuja humu kwa ajili ya kusoma. Ngoja nikwambie jambo moja. Mimi hapa teacher naomba wepo nisamee. Mimi hapa kweli naona kabisa mimi kweli nimekosea yani. Naomba nisamee. Sikiliza nikwambie mshikaji wangu. Hizo itikadi nazozileta mimi sizidhimii. Afu mimi hapa mwanangu usinione hivi mimi nimepinda ile kichizi yani. Asa unavyoanza kuleta mitindo hiyo hapo hiyo ujue unakopa kama unanizingua yani. Umeelewa? Mimi sipendi yani itikadi za kutamani masista zangu. Umeelewa sijui? Utakuwa unaishia getini ujue. Ngoja nikwambie jambo moja. Unajua hata wewe uwe na damu tamu vipi, lakini kama mbwa akija hawezi kuja na vitafunio. Mimi naomba kama rafiki yangu, mimi naomba yaishe. Tusameane. Sidhimii basi michongo hiyo, kuwa makini mwanangu tutakuwa tufiki kwa itikadi hizo hapo unazotaka kuzileta. Nimekuelewa jemedali. Nipishe basi. Sista, funika paja hiyo. Paja, funika paja. Anakwambia funika paja. Mwanangu jiangalie basi. Itikadi hizo mimi sizidhimii. Umeelewa? Haina shida. Tusameane. Poa, tomorrow mwanangu. Yaani mama anashindwa hata nikueleze vipi. Yaani ninavyompenda. Lakini kila ninavyojitahidi kumwambia aje nyumbani simuelewi. Yaani ni mtu ambaye yaani kwenye kukubali hayupo, kwenye kukataa hayupo. Yaani yupo tu. Yaani nashindwa hata nifanyeje ili aweze kuja nyumbani. Kwani ushamba zaidi ya mara ngapi aje kwenu kujitambulisha akawa kuelewi? Mama, nimemwambia mara mbili. Mara mbili tu. Ungeona hata zaidi ya mara tatu, mara tano. Haja akakuelewa. Sawa. Nitakufanyia kazi ushauri wako. Aya, na kuhusu mzee. Hata kuchunga chunga mpaka leo shoga yangu na ushakuwa mtu mzima. Aya, nimekuelewa. Kwani mwanaume ikoje shoga yangu? Na tunamsikia shemeji yangu sije kumwanda kama napitia yake mnionyeshe. Nikisha kutambulisha uniibie au? Sina mjui shemeji yangu tu kupitia simu, maana live tu kunionyesha. Aya poa, ngoja niangalie. Nzuri shoga yangu, ndio maana nimebaki. Aya ndio huyu ananisumbua akili yangu. Hello baby. Okay, nakuja. Nakuja. Oh, ya vipi? Mzushi. Thank you.
hata nini makao na tena tunatembea kila mtu anakaa kule anaangalia kwamba tunatembea kuna nini. Sasa ndo mimi. Sio hivyo bwana. Wewe unaniuzi jii. Hivi ni mara ngapi nakwambia swala kuhusu kwenda nyumbani? Lakini hauna mpangilio nalo. Yaani nimekuwa kila siku ninapiga kelele sawa sawa ni sio kama nampigia mbuzi gitaa. Yaani una yaani uonyeshi kabisa kama una mapenzi na mimi. Basi uongee moja mimi nielewe. Sikia bibi nakwambia kitu kimoja. Sio kama mimi sitaki kwenda kujitambulisha kwenu. Unaelewa? Kikubwa sio unaona bibi yani maisha ni jinsi tulivyo. Afu kwenye pale kuja pale kwenye maisha ni akishua pale mimi siwezi nikafika pale kivi unavyofikiria wewe. Kwa hiyo nipe muda. Nikae na ndio jinsi gani nitajipanga na ingia pale kwenu. Sio kivi unavyofikiria. Kainiingia kilini. Sasa sikiza nikwambie. Wewe nahisi hauna utaratibu wote na mimi. Kwa hiyo basi kwa kuwa hautaki kuja nyumbani kujitambulisha, inabidi mimi kuendelea na wewe. Wewe fuata ustaarabu wako, angalia maisha yako na mimi niangalie maisha yangu basi. Nisikize basi. Sio kila muda mda wakati wa kugombana gombana. Mimi nimekwambia acha nijipange basi kidogo kidogo. Unajua? Mhm. Nijipange. Basi ukishakuwa tayari utanitafuta. Ah, wewe. Sikia basi. Nisikize. Nisikize basi. Wewe sini yako mimi nataka mimi nije pale kwenu. Eh? Ndio. Najua na unasababisha vitu vingine vya vigumu bila sababu. Mimi nikijipanga pale nakuja bila sio tatizo. Si nimekwambia ukijipanga utanitafuta. Baby, tatizo mimi kuja kuja kwenu tu. No sweat, mimi nitakuja. Hapo sasa ndo mungia swala la maana. Sasa sikia nikwambia mpenzi wangu. Kuna kitu kile nataka kukuambia. Nini tena? Nini? Mbona umeshtuka? Ah. Ah, mimi na nini tena? Sasa nikwambia. Baada ya kuja nyumbani, kinachofuata itajione vishepe. Kuhusu unisikia au hujanisikia? Unajua sasa tunakaa mtu na kujipanga. Au sio? Wewe angalia kwanza maisha gani mimi ambayo naishi. Wewe mwenyewe unajua. Na kila kitu mimi mwenyewe najua utarajio wangu baadaye. Kuosha pete na wewe na watoto wangu nyumbani. Ndio lengo langu. Sikia nikwambie je. Kuhusu hela, sio na tatizo nalo kabisa. Babangu mimi ana hela. Kwa hiyo pete nitainunua mimi. Kama ni pesa nitatoa mimi, nitakupa wewe, afu kila kitu nakumaliza wewe. Kwa hiyo ndo kuniambia kwamba masuala yote ya pete kila kitu pale kuna gharamia wewe, si ndio? Yeah, tamaliza mimi. Poa, kama hivyo fresh tu. Haina neno. Bye basi. Usilaumu, hebu naomba nisamehe bora. Nisamehe bora mamangu. Kaja. Eh? Amekuja, eh, chezea mimi eh. Nimeenda nimemtikisa, yani kama walivyosema. Kaja, yani mama nina furaha. Yani hapa, yani nashinda hata niongee nini. Eh. Hapa naoshosha vyombo. Nitakucheki baadaye basi. Aya, aya,
wakati wapo mwanangu atakuja kutoa. Hey, mama, bora ulivyorudi. Kuna mtu namwahi baadaye kidogo. Angalia vitu vyako kama vipo sawa. Wewe kijana. Wewe. Eh. Yeah. Kwa lako. Asante, nashukuru. Asante sana. Fundi! Fundi! Asha, niambie kweli. Kama unitaki usinikejeli za galino. Kitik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 it
hapa haya babu. Ah, niaje? Boa mwanangu vipi? Mpango, ishu vipi? Ah, mwanangu mbona menonje 34? 100 sana mwanangu, 100. Ah. Yaani nimetoka zangu hapa. Si nikaingia zangu kijiweni babu. Mm. Umeona mwanangu? Mm. Da, sijakaa sawa mwanangu ile kama zalibi mkubwa kame. Mbibi mkubwa fulani akawa amedondoka hapa. Mm. Ashuka na bonge la mzigo nini? Nikachukua nikatia begani. Au sio bana? Mm. Mkubwa ananielekeza nini na nikata na kuelekeza nini na wewe uko mbele yani afu kajitera na ule mzigo ukapotea nao. Hamna mwanangu sio za hivyo. Mm. Umeona ile kilo safi kwa sababu mkubwa mwenyewe naye yuko makini. Yaani vipi yani? Mimi nimetoka naye pale ule bibi mkubwa nikampelekea mzigo nyumbani kwake. Eh. Sijakasa mwanangu kwanza bonge la mjengo. Mm. Umeona babu? Ile mjengo mwanangu yani full mixer maoni. Mm. Eh, ntengalenga. Ah. Akatoka yule mtoto mwanangu. Kila siku nakupigiaga kelele. Mtoto gani za? Mwanangu yule mtoto nakwambiaga ananisumbuaga sana kichwa changu nini. Jaki. Ah, yule ulomuibia afu kamrudishia. Ulomuonyesha action. Unajua mwanangu mimi leo nafurahi kwa sababu gani? Yaani mimi naona mambo yote yashaisha. Yaani mambo yote tumemaliza. Ah, sawa. Yaani leo mambo yote mpango mpangenge. Au sio bwana? Nimekuja kuletea ripoti mwana wakati mwanzangu. Basi 100. Au sio? Eh, nitamuona. Kilo safi mwanangu. Wewe baraka. Bwana bomba liko adhi afu maji hayaji. Kama navuta shisha. Hey, nani? Mzee. Kumbe uko po ndani? Vipi? Salama tu bwana. Ah. Unikuta nahangaika hapa bomba liko wazi, maji hayaji. Mm. Lakini baba nakuonaga wewe upo straight sana kwenye swala la umeme kuliko maji. Sasa nataka nijue yani kama umeme hamna na maji ndo kama hivi hamna. Wewe utaenda kulipata nefka au utaenda kulipanua? Hebu achana na unajua mwanangu, unapoelekea sasa hivi, unaelekea katika kumaliza masomo yako ya form 6 na unaelekea chuo. Umeelewa? Ndio. Kwa hiyo nimekaa nikafikiria nikaona kwamba leo niongee na wewe ili nijue mwanangu unataka kufanya nini au unataka kuwa nani ili mwenyewe ukianza kujitegemea ili mimi nifanye maandalizi mapema. Ni wazazi wachache sana ambao wanafikiria future za watoto wao. Sawa sawa. Asante sana baba kwa hilo. Umenikuta na magilithia hapa. Hii inaonyesha kiasi gani mimi napenda mambo ya shamba, bustani, unaona eh? Napenda sana. Lakini pamoja na kwamba umenikuta nalitunza shamba bustani ili la kwetu hapa garden na nini, kwenye kili yangu mimi napenda sana kuwa mfugaji. Mfugaji? Yeah. Okay, sio mbaya. Kwa sababu hata ufugaji sasa hivi una pesa. Inategemea tu wewe mwenyewe unataka kufanya ufugaji gani. Eh. Kwa sababu ufugaji ukiufanya kimaskini hauwezi kufanya pesa. Lakini ufugaji ule ukiufanya kwa kutumia elimu, ukafanya kweli ufugaji mzuri, basi utapata pesa nyingi sana. Kwa hiyo mimi sasa hivi hapa ninachotakiwa cha msingi niende labda nikununulie shamba limoja likubwa kabisa kwa ajili kwamba wale mifugo yako ipate chakula, vile vile tutengeneze ile mnaita josho, si josho yenyewe, josho kwa ajili ya kuogea. Sehemu ya kulala hapa nzuri na ikiwezekana mambo yakiwa mazuri ni kuwekea na sehemu ya kuchinjia. Unachinja pale. Ukishachinja unakaa unafunga package nzuri kwenye kwa ajili ya kupeleka supermarket na tunatengeneza na beef. Beef? Ndio. Ah ah.
Baba, mi ufugaji ninaotaka kuufanya sitaki bifu. Kwa nini? Kwa sababu nikijihusisha kwenye bifu nitapoteza marafiki. Na mimi ufugaji ambao nataka kufanya mimi lazima niwe close na watu tofauti tofauti, jamii inayonizunguka, watu kutoka sehemu tofauti tofauti wawe karibu na mimi. Sitaki bifu baba. Sitaki bifu. Kwa hiyo unataka kufanya ufugaji gani labda? Ufugaji ambao nataka kufanya, unajua kila kiumbe hai duniani tukitoa mimea kina role model. Mimi kama kijana wako nina role model wangu ambaye namwangalia. Nafikiri unamjua yule nani, Bob Marley. Hakuna mtu asemjua duniani. Sasa yule Bob Marley, yani kuna wimbo mmoja hivi ameuimba unasema nani li one people different color. One, yani anazungumzia kwamba kusingekuwa na wanawake kusingekuwa na kulia duniani. Umeelewa? Sawa sawa. Sasa mimi yule nikimwangalia ni namuona shughuli zake ni ufugaji. Yule bwana ni mfugaji mzuri. Ana mirathi hadi humu. Imemwagika. Kiasi kwamba akipanda jukwani kufanya show mwitiko mkubwa, akifanya hii, ile mirathi inachanua watu haya. Shangwe. Nataka kufuga rasta baba. Kwa hiyo nataka kufuga rasta. Ndio. Sawa. Kwa hiyo mimi natakiwa sasa hivi kufanya maandalizi humu ndani ya kujaza mashampoo tu kwa ajili ya kukimbiza chawa. Unajua kama mimi ningekuwa na mchepuo mzuri, ningefuga kama wewe hivi. Lakini bahati mbaya nimefuata umamani kwa kinanko zangu. Nimefuata kinanko. Wewe unajua hao video vao vinakuwa gani hivi? MTK CD ya kubani dani DVD. Asante mwanangu. Sawa baba. Baba anangiali mwanaye. Raha sana kupendwa na baba yako. Kumbe maji yatoki. Baba sijui ajaenda kulipanua. Babe! Si ungeenda basi kulipanua? Eh? Kalipenua maji yatoke. Uwanja wetu tumekuja kupiga mazoezi, hasa itakwaje kwa hiyo washikaji? Jamaa mbaba yule. Vaya. Vaya boy. Ndio sasa ile mwanangu. Ni aje mwanangu? Halo. Vipi mwanangu? Barida tu mzazi wangu. Ah, barida mwanangu. Sapa haya. Baba. Unafanya mazoezi mwanangu ya kupunguza kitambi? Amna baba, natafuta nini unijue? Natafuta pumzi. Ndio mida yao kufanya mazoezi. Ni mwaona kuna madogo fulani wamekuja hapa, ndio wameniona mimi tu kwa nani wamerudi. Wamejua kabisa wale bwana kwanza ameniangalia chini mimi niko pekupeku. Akajua pale tukienda pale njumu zetu leo. Faya anaamsha. Ataamsha leo. Lakini unajua nini mwanangu pae? Baba. Sapa haya. Kuna kitu kimoja mwanangu. Wewe unaona hata raia hapa leo hajatokea nini ile? Kwa ajili ya kwa sababu yetu, unajua au kwa sababu yako. Umeona? Maisha haya bwana inabidi kwamba tubadilike. Yaani kama kinyonga. Tubadilike kama kinyonga. Yaani kama leo tunakaba, kesho tunaenda kubaka, kuua. Kwa sababu kitanda kizima kinakujua kwamba yeye mwanangu mkorofi. Sijui unanisoma mtata. Umeona kama kipendekele mwanangu tangia nimefika ile nimefika tu nikasika unasikenda kumpiga mtu bisura tumbo. Umeona? Sasa hiyo ndo maana inatufanya muda mwingine jamii itatutenga au jamii itakutenga. Itatutenga kwa sababu wewe na mimi ni kitu kimoja. Na ndo maana hata sasa hivi tunakosa mademu. Mie ni kusabaliza mademu mimi sina naona kwa kwanza waingia kilini. Wala sifikiri mademu. Kwa sababu mimi nikitaka demu mimi nabaka. Naona sasa. Tutafuji na wangu zamani ulijui mimi zako wanahitaji jogoo.
Unadandia tu ya. Unadandia tu. Ila mwanangu ujue mimi nipo serious ujue. Sema nini? Inabidi iwe hivyo mwanangu tuache. Tunaweza kufanya kazi, nguvu tunazo fresh. Umri ujue unaenda. Mashangu mimi kuhusiana swala la elimu yani. Sijaenda darasa la kwanza wala chekechea wala vidudu wala kindakate ni wala kusema kwamba ile maisha mengine ya darasa 7 sijui chochote. Mimi najua tu ujanja ujanja wangu mwenyewe, nimejua jina langu mimi ukitaka kupiga chata unaandika tu Paya Boy au Paya Kapita. Umeona? Ndio nachokielewa mimi, vitu vingine mimi sielewi. Sasa mko wao mwanangu Paya, ni mimi ushauri wangu utaki kunisikiliza. Mimi siwezi kusikiliza ushauri wako, mimi nasikiliza ushauri wa daktari tu. Na ushauri na saa. Akiwa na ushauri na saa yake pande zote. Bona nipinga sana ujue mwanangu. Sasa nitakupinga vipi mwanangu kidole cha mwisho? Wewe kaushi. Da. Unabidi ukakuzungumza. Ila mimi nakusikilizaga sana mwanangu. Sikia kwa kitu kimoja. Kama vipi tuanze tu pale kuna dagaa ka rusungu limehifadhi sehemu tutoe kitu tule tupate nguvu. Mimi nakukubariki sana mwanangu bila nini? Kwa mwanangu na uhakika katika geti lile pale lile yule ujaki wako anaomzungumza kila siku ndo atatoka pale. Pale pale baba. Yaani pale pale kwa sababu mimi nimemcheki yani nimemfuatilia kila kitu yani. Pale ndo anapokaa. Ndio. Sasa mwanangu mjumba kama ule sasa umeingia mle ndani. Huo mzigo uliopeleka sio mbali popo kutano ya mwanangu ule mjumba kama ule. Mimi hata ningepa popo kutano nisingechukua. Kwa jinsi mwanangu nilivyofika afu nikamkuta yule mtoto mle ndani. Eh hata bure. Ngebeba tu. Basi unanijua mimi nikishapendaga. Basi poa tu makini tusitingishe jicho. Nataka nimuone wewe mtoto mzuri unamsifiaga kila siku ila usiwake. Ndio hapo. Sio hapa na nini? Mwana mbona azabu mwanangu? Ha? Au naona na tulivolala anataenda kali kwa ametoka ujue hapa. Afu sasa tujamuona. Tungesikia kitu tungesikia geti. Ah, geti la mwanangu lile. Automatic lile. Sio mambo ya kitu kimoja. Eh, mimi naenda hapa. Unaenda kumcheki wangu? Eh, mimi naenda kugonga. Basi fresh, mimi nakusikilizia mwanangu. Ndio be Mungu. Poa poa. Da. Unagonga ile geti utafikiri vile unagonga mabati. Hii kengele hujaiona? Hii kengele nimeiona. Sema distance ile kopo huko nilipochungulia huko kwenye michongoma na hiyo distance hapa yani kwenye lile jengo mbali sana na kwenye geti. Ndio maana nikachukua jiwe nikawa nagonga. Alafu nabonyeza kengele naona mimi mwenyewe sisikii. Niambie shida yako. Mimi mtu ataka mzee. Kwa hiyo nyumba yangu nitakataka. Ah, sio nyumba yako utakataka. Yaani mimi hapa kama forklift. Na kuja hapa kama kuna mzigo utakataka nachukua na kabegani ndo nakutupa zetu dampo. Kwa wewe ni gari la taka. Kama adamu kama gari. Habari za jioni. Ngoja, ngoja. Unaenda wapi? Ha. Unaenda wapi na hivi vijiti? Ha. Jamani, mimi nilijua tu kwa jinsi gani jinsi unavomtaka mwanangu, unavoona ugumu, lazima uende kuanza kushirikisha masuala ya uganga. Ndio mganga wako kwamba ukivaa hivi vijiti unaweza kumpata mwanangu, si ndio? Jamani. Leo mimi hapa nimekuja na vijiti. Kumwepo tunasoma hesabu. Hesabu ndio uje na hivi vijiti?
vinaonekana kabisa vijiti vya uganga hivi. Ili apeti tajira bwana. Tajira bwana hilo. Kwa taarifa yako nakwambia, ukileta masuala ya kimazingara, hii nyumba ni nzito, utakufa wewe. Ukileta masuala ya kimazingara utakufa nakwambia. Hapana. Asante sana. Amani ya bwana iwe nawe. Kijana kwa taarifa yako. Da. Mimi takataka zinazotoka katika nyumba hii wanakuja kuchukua watu maalum na magari. So wewe, sio maelewa? Barida barida. Haya, tembea. Mdogo mdogo yani. Ni mdogo mdogo. Atumenyeshea huko mimi nitoka huko. Hivyo hivyo tu. Hii nini? Wewe hapo mwalimu wewe, wewe ungeniambia ni jina nyenzo. Sikia nikwambie. Nyenzo sio hivi niweza kuagiza mimi. Umeelewa? Nilipokuambia uje na nyenzo nilikuwa namaanisha visoda vile. Uvitoboe, uvizungishe waya. Kwa ajili ya kusaidia swala zima la hesabu na hisabati. Kwenye visodesi mara nyingi vinatumika kwenye drafti. Hiyo pia ni moja ya shughuli zake. Ah. Asa hii emu ivue. Hii mdinge kikuona noma. Anaweza kajua siwa shiriki. Hiyo inaijua. Kwenye mambo unaona nyumba hii inafanana na hizo vitu. Ndio mimi mwenyewe nashangaa nikaona kwa nini ukote hivi. Ficha haraka haraka. Hapa leo mimi nataka nikufundishe namba nzima. Namba nzima. Namba nzima, algebra na maumbo. Umeelewa? Hiyo inafanyika kama hisabati. Hesabu ndio kuna kujumlisha, kugawanya, kutoa na vitu kama hivi. Na mimi kuna kitu kimoja mwalimu fundi. Najiulizaga ndio maana kuna kitu kinanitishia, najiuliza kwa nini jumlisha imefanana na msalaba? Ah, ile pale si Yesu. Alikuwa anawajumlisha watu akija kama hivi mimi nakufundisha, ukikubali tu nifuate. Nikienda sehemu nyingine nikukuta mtu mwingine anauza samaki nikimsaidia, nifuate na wajumlisha. Yeye maana jumlisha imefanana na mtu. Na ufundi anasoma sana. Kwa hiyo pale ni jumlisha. Jackie uko wapi? Jackie ametoka kama masaa matatu hivi aliyopita. Masaa matatu. Na amekwambia ameenda wapi? Na hilo ndo hajasema. Kwa sababu mimi alinipita tu hapa juu kwa juu. Ila amevaa kimini. Amevaa na kimini. Masaa matatu ametoka. Kavaa kimini na fikingine. Hem, kamuite mama yako. Nenda nikamwite mama. Kamuite mama yako. Mama! Mama! Unaitwa na mdingi. Mdingi umevimba. Labda naumwa. Hivi unaweza kuniambia kwamba sasa hivi katika nyumba hii hajulikani kwamba baba ni yupi, kiongozi ni yupi, na yupi anatakiwa atoe ruksa umundani, watu wanakwenda tu vagara kishagara bagla. Unaweza kuniambia Jackie yuko wapi? Mume wangu Jackie hajaniaga. Jackie hajakuaga. Kwa hiyo ujui Jackie ameenda wapi? Ndio kwa ametoka tu, amekwenda, wewe ujui. Akipata matatizo huko, nani ambaye anaweza kaja kuulizwa? Watoto wanajitokea tu ndani. Wewe unafanya kazi gani? Mume wangu hajaniaga Jackie. Kanipita mimi hapa kavaa kimini katoka. Unasikia? Amepita amevaa kimini. Nasikia mjinzi kwa juu. Ndani ya masaa matatu ametoka hapa Jackie. Ndani ya unajua anafanya nini? Na kaenda wapi? Unajua nini? Unajua nini? Sitaki kuingilia masuala ya familia. Wewe inakuhusu nini? Fuata kilichokuleta hapa. Pumbavu wewe. Sikia. Nataka ndani ya dakika 20 Jackie awepo hapa. Mpigie simu ndani ya dakika 20 arudi hapa. Tumeelewana? Mume wangu simu yake ipatikane. Simu yake ipatikane. Isipatikane, nimekuambia ndani ya dakika 20 nakwambia nataka mtoto apatikane hapa. Wewe, hebu nyamaza nimekuambia, nyamaza. Nitakupiga makofi nimekuambia. Nitakunyosha vizuri sana. Pumbavu wewe. Mdomo nao mdomo jamani. Wewe masuala ya familia yanakuhusu nini? Hicho ndio kilichokuleta hapa. Sisi tunaongea masuala ya familia kwetu. Wewe inakuhusu? Kwa taarifa yako, ndani ya dakika 20 nataka mtoto awepo hapa. Nimemaliza. Pata hapa. Haya na wewe mau. Kimbelembele kilichokufanya amevaa kimini cha nini? Sasa si najua jinsi alivyotoka, mimi si ndio nimemwona. Chini kavaa kimini, juu kavaa kingine. Oya. Komisha inaendaje? Mishi mbaka sasa hivi naenda fresh. Sababu kutokana na nini? Ni mbaka sasa hivi nishapajua ni kwao. Kwa hiyo kubwa sasa hivi natakiwa kufanya
ni kutengeneza action moja la kufa mtu. Na baada ya action hiyo sasa. Yaani sisi hapa inabidi tunapotea. Au sio? Tunapotea kwa muda nini? Kusudi kuangalia kwamba situation ya mchongo wenyewe unaenda vipi. Tukirudi baadaye na kuwa fresh. Eh, ili tusome mazingira ya mchezo anakuwaje. Haina nini? Shansom. Nilitakiwa kuvutiwa sana na wewe. Kwani ni wanaume wa kipekee sana wenye moyo kama wako. Na sikutegemea kabisa kama nitaipata pochi yangu. Nimejaribu kutafuta bila kupata mafanikio, lakini leo nimekutana na ule mfulana akanielekeza anapoishi. So nakupenda sana. Unajua Jack unachokizungumza kipo sahihi. Kama mimi ni mwanaume pekee na nina moyo tofauti. Ndio maana hata mara ya kwanza nilipokuona kwenye daladala niliamua kufanya vile. Hata mimi pia nimekupenda. Moyo wangu nakupenda. Kweli? Kweli jana. Wow. Yaani hata siamini. Usekero. Yes baby. Okelo. Baby wako nani mbona nakuta anza kuniita baby nini? Una matatizo gani? Alafu umeganda hapo na kompatia mistimu nini utakuja kupigwa shoti ujue. Unajua nini paya mwanangu? Ya mtoto naikueleza gani kila siku kwamba ananisumbua yani kwenye kichwa changu yani. Dogo nimetokea kumuelewa sana ujue. Fabia kitu kimoja. Yaani sitaki kusikia habari zozote kuhusiana na ule msichana. Sababu umenigandisha jana kuanzia asubuhi mpaka jioni nimechomeshwa sana mahindi. Alafu sijamuona huyo msichana, imeshindikana. Unajua nini paya? Wewe mwanangu. Na mama kunisaidia usio bana. Kanga mimi nimetoka zangu huko wewe ndo mshikaji wangu mimi nipokea tumekaa wote fresh. Kwa mimi napata kitu chochote lazima nikushirikishe. Lakini wewe mwanangu hutaki kunielewa yani. Mimi msaada wangu ulishaisha tangu jana. Tumeenda pale tuweze kumuona msichana ikashindikana basi. Kwa mimi na wewe tukikaa sasa hivi tunazungumzia kuhusu maisha nini lakini sio kuzungumzia kuhusu msichana. Wewe unataka sisi hapa katika ghetto tuonekane sisi malava boy. Yaani hakuna kitu ambacho tunaanza kuzungumzia ni tuzungumzie wasichana tu wasichana tu. Hiyo inakuwa ukamu. Tufanye kitu cha msingi. Tunatoka unaenda kufanya mandingo na mimi nakuja nafanya mandingo. Tunakutana kati kama vipi mambo mengine ona kausha. Si sio malava boy. Dada Jaki, unajua nimeona umekaa wewe peke yako. Kwa nini umependa kukaa peke yako? Ndani joto. Ah, ni joto. Ni asira. Hapa sina yake upepo nini? Ah, unajua wewe hapo umekaa sana wewe hapo mpweke? Kwambia mimi sio mpweke, ndani joto. Ah. Alafu unajua mimi hapa ujui sipendagi kukuona wewe hapo Jaki unakuwa mpweke. So mpweke, sema kwambia ndani joto. Eh, ni joto asira. Unajua hata wanasaikolojia wanasema mtu kama wewe hapo unakaa peke yako hata akili inakuwa nayo peke yako. Kwa hiyo hata wewe mawazo yako yanakuwa peke yako. Jaki. Wewe hapo una chat eh? Ndio na chat, mbona anaangalia sana? Hapana Jaki, yani kama mimi hapa kukuangalia wewe sijamaanisha vibaya. Unajua Jaki wewe ni mzuri sana. Yemani. Unajua Jaki hata tabasamu lako na lipsi lako ni pana sana.
Unajua hata hivyo Mungu amekupendelea sana. Jamani Jaki, we ni mzuri sana. Hata mtu akikuangalia shepu lako Jaki, yani nimekakaa misili ya ungo. Na kuna mwanamuziki mmoja alimbaga, alisema mwenye umbo namba nane ananichanganya, anapiga hilo gita ni kama Santana. Ameimba sana Necha. Asante. Asante sana. Hivi Jaki, wewe unapenda mwanaume eti awe na muonekano gani? Mimi? Mwanaume nampenda kwanza awe mrefu, mweupe, kajazia jazia, tumbo flat. Ndio mwanaume nampenda mimi wa staili hiyo. Asa mimi hapa Jaki, kwa mfano na kasoro gani? Wewe kwanza kasoro yako mfupi, mweusi, kichwa chako sikielewielewi, masikio hayo marefu, na tumbo kama mfupi wa kinyozi. Kwa hiyo yani, kwa kifupi, tumbo langu halijakaa kimpangilio eti? Na miguu yako ina vijimbi. Kwa hiyo mi sipendi mwanaume wa design kama ya kwako. Lakini kuna wanawake wanapenda wanaume wa design kama yako. Lakini kwa mimi sipendi mtu wa design hiyo. Ndio. Hata mimi hapa sio kama nimekuja hapa eti nakutaka. Si umeniuliza? Ndio, na mimi najuta. Kwa hiyo unanicheka eh? Najuta sana. Jaki, mimi hapa naenda kwa mama. Haya, baadaye au kesho? Mimi naenda kwa wazazi. Haya. Asante. Thank you.
na mimi hapa wananisahau. Na kaka, huyu ni mpenzi wangu, anaitwa G. Nimeona si vyema uhusiano wetu kupeleka kimya kimya bila wazazi wangu kufahamu. Mimi binadamu. Tumekaa tumejadiliana na mwenzangu. Akaona ina budi aje kwa wazazi wangu wamfahamu na yeye awafahamu. Kwa hiyo wazazi wangu huyu ni mpenzi wangu. Kijana, nakuuliza una nyumba? Nimekuuliza kama una nyumba. Bado sijafikiria. Una kiwanja? Bado sina plan hiyo. Una gari? Sina malengo hayo mzee. Una ATM kadi? Mzee bwana, mzee, maisha yenyewe tunaona jinsi yalivyo. ATM kadi nitaweka kitu gani sasa? Kwa hiyo unafikiria kwamba ukiingia humu ndani utakuwa unashusha kitonga, si ndio? Hamna, siwezi kushusha kitonga. Si tunashukuru mwanangu, umekuja kujitambulisha, tumekufahamu. Kwa sababu huwezi kujua Jackie anatembea huko barabarani, naweza nikampata na kumpata. Lakini tunashukuru kwa sababu tunajua akitoka hapa yuko na wewe. Karibu sana hapa kwetu. Hapa ndio kwako, karibu mwanangu. Kwa hiyo wewe una mtoto gani labda na mwanangu? Mzee, mimi na ndoto nyingi sana na mwanangu. Yaani unaota labda kama mbuyu hivi ambao ulianza kama mchicha. Unaota kama mnazi labda, unaota kama mmea, unaota kama au labda tuseme labda unaendaga kuokota kuni, unawasha moto, unaota moto. Dogo, kumbe. Na ndoto nyingi, tuna ndoto ambazo una sasa muda mwingine naota kuni. Kuna club hivi. Tuko same, tuna enjoy. Kuna ndoto moja ni mota juzi kati hapa. Kanizalia toy ni mapacha ambao wanafanana sana. Kwa hiyo kumbe wewe unataka ndoto za kulala zile za usiku vile. Sio za kupandwa. Yaani kwa kifupi, yaani yeye anafikiria kwamba akijaumu ndani atakuwa anashusha kitonga. Kwa hiyo wewe yani kwenye kichwa chako kumbe malengo yako kuja kuishi humu. Sio kuishi humu, ikiwezekana hata kumiliki mjengo wenyewe mzima. Sinajua, mimi sina ndoto za kushusha kama mnavyosema. Mimi ndoto zangu za kitongo napandisha. Upitie kwenye midhani. Tegemea. Usiwe na wasiwasi mwanangu, tutakupa chumba chako juu. Kama msiwe. Mama bwana kiwiti. Sasa wazazi wangu, huu nilimleta kwa leo kwa ajili ya utambulisho. Nafikiri kaisha pafahamu, atazidi kuja na mtazidi kuonana zaidi. Au unasemaje? Mimi hapa yani ndio nishapiga hodi hivi. Usishapajua? Kwa jinsi kulivyokuwepo hapa. Kwa sababu ndio nyumba moja tu ya ghorofa mtaa. Mshenda kwa nyuma. Anazungusha. Mazingira. Anazungusha. Sema kuja atajua choko wapi. Usijali bwana, ndo alivyo. Basi mimi nashukuru bwana. Mzee, chakula vingi vikubwa. Utazidi zaidi ya hivyo ulivyo. Kwa na mama. Mama, utaongezeka zaidi ulivyo. Acha mimi nikimbie. Karibu mwanangu. Dogo. Pamoja basi. Pamoja, pamoja. Au sio? Mimi wangu mtoto msikilize. Kafare. Hapo mzazi wako. Nashukuru sana wazazi wangu. Karibu tena. Hapa kwako bwana. Thank you.
Bonge lako mdenda. Bwana jamaa ananyonya ndimi yule.